Na mtazamaji, ni Jumatatu ya tarehe 25 mwezi Januari mwaka 2021. Natumai ya kwamba popote pale ulipo umzima. Karibu sana kwenye Tamrini ya Channel 1 ambapo tunakuandalia mengi tu ambayo yanajiri humu nchini. Na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunaandaa mjadala kujadili hali ilivyo humu nchini. Na baadhi yale masuala ambayo tutakuwa tunaangazia leo hii ni kuhusiana na usalama wa wanafunzi wakati ambapo wamerejea humu shuleni. Na vile vile kumbuke ya kwamba mtazamaji, wakati ambapo janga la COVID-19 ilibisha hodi humu nchini, shule zilifungwa, na hivyo basi kumaanisha ya kwamba wengi walitakiwa kutumia mitandao kupata yale masomo. Na hivyo basi leo hii nitakuwa nikizungumza naye Bwana Bivon Magari ambaye ni mtaalamu wa teknolojia na vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Atakuwa anatueleza ni mapengo yapi ambayo yalishuhudiwa wakati ule, ni kipi ama mikakati ipi ambayo serikali inastahili kuweka ili kuhakikisha ya kwamba mambo yanabadilika na ya kwamba wanafunzi nasalia salama licha ya kurejea kule shuleni. Hayo yote tutakuwa tunayapata hapa kwenye Tamrini, lakini kwanza tuanze kwa kupata shajara. Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware, na mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ungependa kuchangia kwenye mada ya siku, basi utatupata kwenye Twitter @KBC Channel 1 @NancyOkware. Na vile vile mtazamaji, taarifa hizi zinapeperushwa moja kwa moja kupitia kwenye mtandao wetu wa Facebook @KBC Channel 1 News. Na basi moja kwa moja tukiingia kwenye mazungumzo ya siku, ni kwamba leo hii tunazungumza naye Bivon Magari ambaye ni mtaalamu wa teknolojia na vile vile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Na pengine Bivon, tunapoanza tu umueleze mtazamaji kama mtaalamu wa teknolojia, je, majukumu yako hasa ni yapi? Asante sana. Kwa majina, mimi naitwa Bivon Magari. Mimi ni mmoja wa vijana katika nchi yetu ambao wanajaribu sana kung'ang'ana kwa kusaidia watu ama organization mbalimbali katika utumizi wa uvumbuzi katika kiteknolojia. Sababu ukionelea mahali sisi tumefika kama inchi na labda dunia mali inaelekea, teknolojia ndio chanzo ama nguzo ya kusukuma biashara, hata maendelezi katika maendelezi ya kila siku katika hata familia na kwa biashara. So mimi kazi yangu haswa ni kusaidia organizations na watu binafsi kujiendeleza kwa kutumia teknolojia ili pia waweze kujinufaisha na kujifaidi katika vile wanavyoishi katika maisha yao. Na bila shaka teknolojia imechangia mengi. Kunayo mazuri ambayo yametokana na teknolojia, na vile vile kunayo yale madhara ambayo yamekuwa yakishuhudiwa, na tutakuwa tunaangazia hayo yote hususan wakati ambapo tutakuwa tunazungumza kuhusu utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi shuleni. Tumekuwa tukishuhudia visa kadhaa. Je, teknolojia imechangia pale ama mambo yako vipi? Lakini kabla ya kuingia hapo, ningependa tuangazie hali ilivyokuwa humu nchini wakati wa janga la COVID-19 ambalo bado linazidi kushuhudiwa. Hebu tueleze nafasi ya teknolojia wakati huu wa janga la COVID-19 ni ipi katika jamii na hususan masuala ya elimu? Ukionelea wakati hili janga lilikuja, alikuwa linatarajiwa. Na inchi kadhaa duniani zilijaribu kuweka yale mapendekezo kulingana na World Health Organization ili watu waweze kukaa nyumbani na kukaa bila kuingia ofisini kufanya kazi. Mimi naonelea kwamba teknolojia ilichangia hali kubwa ya vile watu walikuwa wanafanya kazi, sababu najua hata nyinyi waandishi wa habari wengi mliambiwa mfanye kazi na mtume labda kazi yenu kutoka nyumbani. Kama sio teknolojia, najua ya kwamba watu squeeze wanafanya hata kufanya transactions za banking kutoka kwa simu. Watu wanafanya online transactions, watu wanafanya biashara kupitia kwa simu, watu wanafanya mauzo kupitia kwa njia ya simu. Hiyo yote ni kwa sababu ya teknolojia. Mimi najua pakubwa kuna wale ama kampuni nyingi hazikuwa zimejipanga katika matumizi ya teknolojia kwa huu muda ambao sisi kama
wa Kenya ama hata nchi zingine zilishuhudia janga likikuwa kileleni. Unaona tuko na kampuni kadhaa ambazo zilichukua maagizo, wengine walitutafuta, tukakaa, tukawaelekeza jinsi ambavyo wangetengeneza systems za kutumia teknolojia ili kujifaidi na labda kufanya mikutano ya kampuni, kufanya mikutano ya kibiashara, na hayo yote yaliwezekana kwa sababu ya teknolojia. Vile ulisema mwanzo, teknolojia inayo mazuri na pia kwa upande wake inayo madhara. Uzuri wa teknolojia ni kama unajua kutumia teknolojia kwa uzuri na kufuata yale maagizo ama kanuni zenye zimetungwa mwanzo na wale waanzilishi wa haya mambo ya teknolojia, najua kweli utajinufaidi. Ukiangalia tuko na aina mingi za matumizi ya teknolojia. Tunayo Facebook, tunayo mitandao mbalimbali, tunayo sasa tuko na Zoom. Mali mimi na wewe labda kama hatungeweza kupata nafasi ya kuja hapa studio ni kuongea, ningekaa kwa nyumba, ukae hapa studio namba hata kwa nyumba tupeperusha hayo matangazo moja kwa moja. So mimi naonelea kwamba kama inchi hatuko mbaya katika matumizi ya teknolojia, ila tu kidogo tunastahili ku sasa watu wengi ama hata kampuni zijilete pamoja ili tuwe na mafunzo ya mara kwa mara vile teknolojia inafaidi watu wengine. Naam. Yeah. Ningependa tulinganishe kuhusu kampuni jinsi ambavyo zilikumbatia teknolojia wakati huu wa janga la COVID-19, kama vile wafanyikazi ambao walikuwa wakifanya kazi kutoka nyumbani. Na vile vile ikiwa kulikuwa na mikutano fulani, badala ya watu kukutana wanakutana kupitia mitandao mbalimbali kama vile Zoom. Na kuna changamoto ambayo imekuwa, tulinganishe kuhusu wafanyikazi na wanafunzi. Maanake unapoangalia katika sekta ya elimu ni kwamba wanafunzi walisalia nyumbani kwa muda mrefu na walikuwa na agizo ya kwamba watumie mitandao kusoma, wengine kutumia hata runinga. Lakini unapolinganisha jinsi ambavyo wafanyikazi walifanya kazi na wanafunzi walivyotumia hii teknolojia, unaona ya kwamba pengo lilikuwa upande upi haswa? Ukiangalia nchi yetu ya Kenya, utumizi wa rununu za kisasa uko katika kama tuseme 60%, yani ndio watu wanaweza pata access ya smartphone. Hizi rununu ambazo ni za kisasa zenye zinaweza pata mwelekezo wa teknolojia. Hapa nchini janga likija la corona, serikali iliamuru kwamba shule ziweze kufungwa, wanafunzi waelekee nyumbani. Na ukiangalia walikaa nyumbani kama kwa muda wa tuseme mwaka moja. Kwa huu muda wote hao wanafunzi sio wote walikuwa wanapata njia ya kutumia teknolojia, kwa sababu ukiangalia kama mashinani ambayo inatengeneza percentage kubwa ya nchi yetu, ukiangalia wale watu wanakaa nje ya Nairobi ama nje ya miji katika nchi yetu, hawakuwa na uwezo wa kunufaika na project ya kutumia teknolojia. Hiyo inaletwa kwa sababu ukiangalia familia nyingi, watu wali kazi ziliisha, wakatoka labda mijini, wakarudi mashambani. Vile walirudi walijaa. Kujaa inamaanisha lazima wale wakubwa wa familia watoke watafute. So unapata kwamba mtu ametengeneza shilingi 200, anapiga hesabu, ananua data bundles ya kuwekea watoto waangalie internet ama atatafuta chakula. So kuna wale wengi ndio hawakunufaika na utumizi wa teknolojia kwa sababu kutokuwa na uwezo. Ukiangalia kuna wale wafanyikazi ambao kwa kweli labda wako na access ya wifi kwa manyumba zao, kwa sababu nchini tuko na kampuni mingi sana ambazo zinatoa na products za kutumia mtandao. Wanaitwa internet service providers, ISPs. Hawa wameweza kufika nao tuseme kama nusu ya miji ambayo iko katika nchi yetu ya Kenya. Lakini sasa hawa ambao wanapata access sio wengi kuliko wale ambao walikosa access. So inamaanisha kwamba kama unayo report unastahili kutuma labda kesho, inabidi uende hata kwa jirani upate access, utumie rununu ama utumie tarakilishi ili uweze kuchapisha report yako ifike wapi, ofisini. So najua kuna wengi sana kazi iliisha kwa sababu hawangepata access ya kupata mtandao ama teknolojia ifike kwao waitumie katika manyumbani mwao. Yeah. Na kwa kauli yako kama mtaalamu, unaona ni kipi ambacho pengine kitastahili kufanywa tofauti sasa hivi? Maanake tayari Kenya imejifunza katika kipindi hicho chote. Tuliona ya kwamba kama ulivyosema, kuna wale wanafunzi ambao hawakupata ile nafasi, kuna wale mjini walikuwa bado wanapata nafasi ya kusoma, lakini wengine walisalia pale nyumbani. Vile vile wafanyikazi, kuna wale ambao waliathirika. Serikali na Wakenya kwa jumla wamejifunza nini
gani kuhusiana na masuala ya teknolojia, umuhimu wake haswa? Mimi naonelea ya kwamba serikali imejaribu sana kusukuma kupata ama kukua na access ya teknolojia hata mashinani. Lakini tunalo jukumu sisi pia kama wananchi wa nchi yetu tukufu ya Kenya kuhakikisha kwamba kwa njia kidogo tumeweza pia sisi kuchangia kunufaisha wale ambao hawajaweza kupata access ya teknolojia mashinani. Kwa mfano, mimi najua vijana ambao walijitolea wakati huu wa iki kipindi cha corona, wakaenda kufunza wananchi pande tofauti za hii nchi vile wanaweza pata access ya teknolojia. Unakumbuka wakati shule za serikali ilisema kwamba wale ambao wanatafuta kuingia university mbalimbali wafanye online application, yani lazima ungefanya submission yako kupitia kwa njia ya teknolojia. Wengi walikuwa wamerudi nyumbani kwa sababu shule ndio walikuwa wanapata access ya teknolojia. Na wenye walifanya KCSE mwaka uliopita wa 2019 waliambiwa lazima watumie teknolojia kupata nafasi za shule za higher learning. Unapata kwamba kuna wengi sana ambao walijitolea kutumia labda simu zao, kutumia tarakilishi zao huko mashinani kujaribu kusaidia vijana wenzao kupata access. Mimi najua ya kwamba serikali ikizingatia sababu najua wamejaribu. Lakini kuna wengi sana watu ambao wako huko mashinani hawajafanya nini? Hawajapata kunufaika na ile project ambayo serikali imeanza katika kuhakikisha kwamba kila mtu amepata access ya mtandao katika mashinani. Hiyo ndio changamoto kwa sababu wengine wakisoma labda wamemaliza semester kwanza, wewe unangangana na ile semester sababu haukuweza kupata mtandao mali ulikuwa. Ama labda umekuwa discontinued, hauwezi endelea na darasa ama na masomo sababu haukuweza kufanya yale ambayo mwalimu alifanya nini alisema. So najua pia sisi kama wale ambao tuko na access ya teknolojia tuko na kazi ya kufanya na kujaribu kusaidia wale ambao hawana uwezo wa kufikia hii teknolojia huko mashinani, pia wao wapate chance ya kujua ni nini inaendelea. Sababu ukiangalia sasa hii ni kushua kuna watu sasa hii wanaendelea kutazama hiki kipindi kwa njia ya kutumia mtandao wa Facebook. Ni kwa sababu labda wako kwa barabara, hawana uwezo wa kufikia TV. Lakini kwa sababu serikali ilisukuma kila mtu akuwe na digital TV, sasa tunaweza kufanya streaming kutoka mahali tuko, unaweza tumia rununu yako ama tarakilishi mahali popote huko na kupata habari vile zinavyochipuka. Hiyo kulinganisha na miaka 2-3 iliyopita, sasa hii kuna mahali sisi kama nchi tumeweza kusonga hatua. Na kuna huu ucheshi ambao umekuwa ukienea wakati ambapo janga la COVID-19 lilifika, wengi walikuwa wanasema ya kwamba huu mkutano ungestahili kufanyika, ingestahili pengine utume ile barua pepe, haina haja watu kukutana. Na tunavyoona ni kwamba siku hizi watu wanatumia mitandao ya Zoom kufanya mikutano mbalimbali. Na hapo awali ulikuwa unapata ya kwamba watu wanakwenda katika mikutano ambayo hawangestahili hata kukutana. Mnakutana tu mkiwa pale nyumbani kupitia kwenye mtandao na mkutano unafanikiwa. Sasa hivi janga la COVID-19 bado lipo, hatujui litakuwa nasi kwa muda gani, na imefika wakati ambapo Wakenya wameanza kujifunza kuishi na janga lenyewe, kumaanisha ya kwamba hata baadhi ya waliokuwa wakifanya kazi nyumbani sasa hivi wameanza kurejea ofisini. Lakini ningependa tuzungumze kuhusu kile ambacho pengine watu hawastahili kutelekeza hata baada ya janga, pengine matumizi ya Zoom. Umuhimu wake ni upi? Manake kuna ule umuhimu, lakini bado kutakuwa kuna changamoto zile ambazo zitakuwa basi ni bora ikiwa mtakutana badala ya kuandaa mkutano ule kupitia mitandao hiyo. Unajua, ubora wa kitu unaonekana jinsi ambavyo mnavyoendelea kuitumia. Sababu janga likija, sio watu wengi walikuwa wanajua kuna Zoom ama kuna Google Meeting. Hizi mitandao zote zilitengenezwa kitambo hata kabla ya janga la corona kuja. Lakini kwa sababu ya umuhimu wake, na unajua kutumia Zoom haulipi. Kutumia Google Meeting haulipi. Hiki ni kitu kizuri sana ambacho hizi kampuni ambazo zilianzisha huu mradi za kufanya mkutano kwa njia ya kutumia teknolojia, tunastahili kuwapea heko. Changamoto ambayo sisi kama Wakenya sana sana tunayo ni ya kwamba tukishajua kufanya kitu kwa muda tunawacha tena, kwa sababu tunavutiwa na vitu kwa udogo. Mimi naonelea kwamba kampuni nyingi ama hata zile ofisi mingi hata za serikali tungeweza kuendeleza mradi wa kutopatana
kwa sababu ukiangalia serikali bado imesema tunazo kesi zinaendelea kupanda za mambo ya corona. Mm-hmm. So hizo mikutano labda ni heri watu wazifanye kutumia njia ya teknolojia, kwa sababu hakuna haja kuendelea labda kufanya matumizi mmeenda kufanya mkutano hotelini, mnatumia hela ambazo zingesaidia kufanya kitu kingine kwa ofisi ama kwa kampuni. So mimi ningeshauri wa Kenya ambao wanaendelea kufanya mikutano kwa njia ya kutumia teknolojia wasiwache, sababu bado hatuna uhakika janga la corona liko nasi kwa muda upi, na hiyo ni njia moja ya za kuwekeza hela kwa matumizi mazuri. Mm-hmm. Ili hizi hela ambazo zingefanya mkutano huko Hilton zinaweza tumika kuendeleza project moja ama mbili kwa kampuni. Mm-hmm. Yeah. Naam. Ningependa sasa hivi tuelekee kuhusu masuala ya wanafunzi, elimu, na ningependa tuanzie hapo kwenye masuala ya teknolojia. Tumeshazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo wengi walisalia nyuma wakati ambapo wengine walikuwa wakisoma. Lakini tumekuwa tukishuhudia visa ambapo utovu wa nidhamu unazidi kushuhudiwa miongoni mwa wanafunzi, hasa walipokuwa nyumbani, na sasa hivi ambapo wameelekea shuleni bado tunasikia visa. Kwa mfano, kuna wale wanafunzi ambao walikuwa wanasemekana wamekutana na watu fulani kupitia kwenye mitandao kisha wakatoweka kwa kipindi cha wiki kadhaa. Tuzungumze kuhusiana na swala la udhibiti wa mitandao ili kuwakinga watoto. Unajua utumizi wa mitandao ni jukumu la kila mtu. Hmm. Ni jukumu la serikali, ni jukumu la sisi kama watumizi. Na ukweli ni kwamba vile nilisema awali ya kwamba kama asilimia 60 ya Wakenya wanayo access kwa rununu za kisasa. Ukiangalia ile report imetolewa na serikali ya kwamba 60% ya Wakenya wanayo access kwa mitandao. Mimi nilikuwa naonelea, ama ukiangalia zile takwimu vile zilitokea, kuna wanafunzi wengi walikuwa natumia labda rununu ama tarakilishi za wazazi. Ili labda mzazi amesema uko na darasa kuanzia saa 6 mpaka saa 11, naomba nikusaidie simu yangu utumie kufanya mambo ya classwork. Lakini sisi unapata kuna wanafunzi wengi walikuwa wanaweza kuingia katika mitandao ya kijamii, labda wanatengeneza account kutumia majina gushi. Mm-hmm. Facebook, mtu anajiita jina yenye sio yake. Uh-huh. Ili aweze kupata access ya kuongea na watu wengine katika dunia mzima, sababu unajua mitandao ya kijamii inakupea ruhusa ya wewe kuongelesha watu dunia mzima bila hata kuonana. So kuna wale ambao wanafunzi walipotea ama walitoweka makwao kwa sababu waliitwa na watu labda ambao walijuana mitandaoni, sababu kila mtu ambaye ni mtumizi wa teknolojia ama internet sio mtu akona nia mzuri. Kuna wenye wako na nia mbaya, labda wao ni kazi yao ni kuuza watoto. So kama amepata access ya kuongelesha huyu mtoto kupitia kwa njia ya teknolojia ama internet ama mitandao ya kijamii, kuna sababu ya kukua na wasiwasi, especially kama wazazi. Mimi nilikuwa naonelea kwamba serikali yetu ya Kenya, niliona mdosi wa KFCB aliweza kumtua Ezekiel Mtua. No. Aliweza kuleta topic ambayo ilipata discussion Kenya mzima baada ya watoto kadhaa kutoweka kutoka makwao kwa sababu ya labda kuongeleshwa na watu ambao walipatana kwa mitandao ya kijamii. Unapata kwamba hawa wanafunzi vile walipewa access ya kutumia hizi simu za rununu ama hata tarakilishi za wazazi, waliweza kujiingiza na kujifunza mambo mengi. Ni kwa sababu kuna kitu tunaita kwa kizungu censorship. Yani kuna vitu ambazo mitandao ya kijamii imeweka ambazo ni watu wenye wako na miaka 18 kwenda juu wanastahili kuziona. Lakini kwa sababu hakuna hiyo censorship, so unapata watoto ambao ni wadogo, umri wao ni chini ya miaka 18, wameweza kupata access hizo vitu. Wakijifunza hii mambo, unaona kuna video mbalimbali zilikuwa zinatembea. Uh-huh. Watoto wanajifunza hata kukatika, kudensi na vitu kama hizo. So unapata ya kwamba hii access yenye walipata kwa mtandao yenye haina kikomo iliwaonesha vitu ambazo hawafunzi shuleni. Na kwa sababu ya kuwa na miaka kidogo, wakaona wacha tujaribu. Uh-huh. Kwa ile njia ya kujaribu, makosa ikafanya nini? Ikatokea. Ndio maana unaona ya kwamba hata saa hii kuna wanafunzi waliingia shuleni
na unapata ya kwamba waliongea kwa mtandao, mm-hmm. wacha kesho tufanye labda ni strike, ah. wacha tuingie kwa shule, mm-hmm. Tumeelewana huyu mwalimu mkuu labda anatusumbua, so tutafanyaje? Tunafanya mkutano kwa WhatsApp group yenye tume, labda mzazi amenunulia simu, mm-hmm. niweze ku access masomo, mimi nimeitumia kufungua WhatsApp group na wanafunzi wenzangu ili tu labda tu exchange vitabu na nini, lakini kwa sababu uwezi ona kenye mtoto anafanya, wameweza kupanga vitu ambazo sio mzuri kwa mtandao, mm-hmm. no. So ningeomba ya kwamba serikali imejaribu katika kufanya censorship, mm-hmm. lakini labda watie bidii zaidi katika mm-hmm. kufanya censorship ili hawa wanafunzi ambao miaka yao haijafika ile umri ya kuaccess hizi vitu ziko kwa mtandao na mitandao ya kijamii na internet mbalimbali, pia wao waweze kutojua vitu zingine. Ukiangalia kwa mfano YouTube, YouTube iko na option ya YouTube ya watoto, yani ile content ambayo imewekwa kwa hiyo YouTube ni ile inastahili kuona na watoto wenye wako na umri ya miaka 18 kwenda chini, lakini unapata wazazi wamepea watoto access ya kuangalia general YouTube, so wanaweza kujionea video ambazo wao hawastahili kufanya nini kuziona, mm-hmm. so hiyo imechangia utovu wa nidhamu katika hata mashule, kwa sababu wanafunzi wako na uhakika kuna vitu wanajua ambazo hata wazazi wenyewe wafanye nini hawajui, na ukiangalia walikaa nyumbani kwa muda wa miezi zaidi ya miezi 8, so unaona hiyo ni muda ambao ulikuwa mrefu kwa wao kujifunza zile vitu, hata kufanya research ya vile vitu zingine zinastahili mm-hmm. kufanywa, no. zenye hata walimu wenyewe hawajafanya nini hawajajua, kwa sababu ukiangalia watoto wa siku hizi mtu akifika miaka 14 anaanza kuambia mzazi naomba nikuwe na rununu yangu ya binafsi na mimi niweze kufanya nini kutumia. So akifanya ile mali hauko, kuna vitu anajifunza, wewe mwenyewe kama mzazi unastahili kuchukua jukumu umkanye. Mm-hmm. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na pengine wale wamiliki wa mitandao yenyewe, yale majukumu ambayo wamechukua, na ningependa tuangalie hususan mambo yalivyokuwa kule Marekani wakati wa uchaguzi mkuu, ambapo aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alijipata ya kwamba ameondolewa kwenye mitandao mbalimbali kutokana na matamshi, na vilevile unapata ya kwamba ikiwa kuna jambo ambalo limesemwa na ukweli wake haufahamiki, basi unaona ya kwamba kuna onyo ambalo limewekwa pale. Je, wamiliki wanastahili kufuata mfumo ule ili kuhakikisha kwamba katika siku za usoni, bila shaka hii mitandao ya kijamii ni salama hata watu wanapotumia, manake si watoto tu, unapata ya kwamba hata watu wazima wanapotumia ile mitandao kuna kiwango ambapo hawako salama. Kuna wale wanajulikana kama online bullies, wanazungumza masuala ambayo yastahili kwa watu. Je, tunastahili kuelekea kufuata mkondo huo huo? Ukweli ni kwamba ukiangalia mwaka wa 2019 Twitter hiyo ni moja ya zile mitandao ya kijamii ambayo imefuma na iko na wafuasi wengi, iliweza kufanya crackdown ya kutoa zile account zenye zimetengenezwa na watu gushi. Aha. Na walifanikiwa sababu kama account 1,000,000 na ziliweza kutolewa kwa mtandao wa Twitter. Hiyo ni njia moja ya kujaribu kufunga ama kufungia wale ambao wako na wanatumia mtandao kwa nia mbaya kwa muda. Lakini unajua ukiangalia jinsi ya kutengeneza account katika mitandao kama yote ya kijamii ni njia tu rahisi yenye kila mtu, unajua haitishi kitambulisho labda cha kitaifa ama hata passport. Mm-hmm. So kila mtu anaweza pata access ya kufungua account moja leo, afungue account nyingine kesho, mwenye anania mbaya anaweza itumia kwa ubaya. Bila umesema aliyekuwa rais wa nchi ya Marekani Mheshimiwa Donald Trump aliweza kutolewa kwa mitandao kama yote ya kijamii, ni kwa sababu walionelea kwamba yale mambo ambayo walikuwa nayasema yangeleta vita katika nchi ya Amerika. Na ukiangalia hata hapa nchini Kenya, sisi wenyewe tumeshuhudia vita zenye zimeanza hata za baina ya watu mbalimbali kwa sababu ya uchochezi kutoka kwa mitandao ya kijamii. Ukiona hata watu wakipanga hata maandamano nchini, mahali ya kwanza ambao wanasema tutakuwa na maandamano wanatumia mitandao ya kijamii. Mimi ningeonelea serikali vile inaendelea kujaribu kushirikiana na mitandao wenye mitandao ya kijamii, pia wakaze ama watilie mkazo katika jinsi ambavyo tunafanya utumizi wa mitandao hii ya kijamii. Ila ukiangalia tuseme inchi jirani ya Uganda, waliweza kufunga utumizi wa mitandao katika siku ya kupiga kura. No. Na uliona matokeo ni ya kwamba watu hawakujua Kenya inaendelea. Lakini mimi nilikuwa naonelea ya kwamba
jinsi ambavyo tuna utovu wa kutumia mitandao ya kijamii kama wa Kenya, serikali ingejaribu sana kutumia zile nini organization zake zenye ziko, tuko na Communication Authority, tuko na ile bodi ambayo inaongozwa na Ezekiel Mtua. Wote tushirikiane na wale wenye tuna nia nzuri katika utumizi wa teknolojia na mitandao ya kijamii ili tuweze kujiendeleza. So unajua sisi wenyewe lazima tukue responsible kama watumizi wa mitandao ya kijamii, ili pia na serikali nayo iweke platform ya sisi, sababu nimeona kuna watu wengi sana wameza kushikwa baada ya wao kuongea maneno ambayo yangeleta labda utata katika security ya nchi yetu. Na nimeona pia kuna watu wameza hata kufanya michango ili kusaidia watu wenye wanashida kupitia njia hii ya mitandao. So tukiangalia, tuko na ubaya katika utumizi na labda tuko na mazuri katika utumizi. So mimi ningeonelea serikali ingetilia mkazo zaidi ili tukue na common ground ya kutumia teknolojia na njia za mitandao ya kijamii ili sisi kama Wakenya tuweze kujiendeleza katika kibiashara. Wakati ambapo shule zilikuwa zimefungwa, tunachofahamu ni kwamba unapokwenda katika nyumba yoyote, mara nyingi ni kwamba watoto ndio ambao wanaamua kile ambacho familia itatazama kwenye runinga. Unapata ya kwamba ikiwa mtoto yuko pale nyumbani, basi wazazi tabidi wametafuta kazi nyingine ya kufanya, manake mtoto yu tayari uko pale anatazama runinga, kuna vipindi ambavyo anatazama. Na tukajionea kwamba katika siku za hivi majuzi ni kwamba unasikia kwamba mtu ametekeleza kitendo fulani, na kile ambacho kinalaumiwa ni kwamba alikuwa anatazama kipindi fulani, hivyo basi akapata mwongozo kutoka pale. Na vile vile unapata ya kwamba wanafunzi wengine wamewapiga walimu pale shuleni baada ya kurejea shuleni, na hayo yote yanatokea wakati ambapo wamesalia nyumbani kwa muda mrefu, kumaanisha ya kwamba ni kana kwamba yale ambayo wanafanya yametokana na yale mazingira ya pale nyumbani. Je, sasa hivi mwelekeo upi wazazi wanastahili kuchukua? Manake unapata wengine wanapigana hadharani mbele ya watoto, hivyo basi wale watoto wanaona vile, wengine wanawacha watoto watazame vipindi ambavyo vinawafunza kuwa wanazua tu ghasia mara kwa mara. Vile tulisema awali ya kwamba wazazi wameweza kupea watoto wao uhuru zaidi ya vile ambavyo wanatakikana. Na mimi ningeonelea kwamba kama mmoja ambao ni wachezaji katika mchezo huu wa kutumia teknolojia na mitandao ya kijamii katika kujiendeleza, wazazi wanalo jukumu kubwa zaidi ya kufanya katika kuhakikisha kwamba watoto wanaangalia zile vitu ambazo wanastahili kuangalia katika miaka yao. Kwa mfano, wazazi wameanza kutumia teknolojia ama mitandao ya kijamii wakiwa washakuwa. Hawa watoto wao wameanza kujifunza mambo ya kutumia mitandao ya kijamii wakiwa wachanga. Najua kuna tofauti, sababu mtu akifunzwa kitu akiwa mchanga na mwingine aitumia akikuwa miaka ishaenda mashakuwa, kuna tofauti. Na kuna hiyo tofauti inaletwa na jinsi, ukiona hata matumizi ya Facebook katika familia nyingi. Unapata labda mama anayo account ya Facebook, baba anayo account ya Facebook. Na wao labda hata hawasemi kitu katika mtandao hata kwa wiki moja, wiki mbili, hata miezi mbili. Lakini ukiona wao wanatumia huo mtandao kuangalia vile watu wengine wanavyofanya nini, wanavyosema. So mtoto akipata chance, yeye namba ya kwanza atasema, si uliona ya kwamba kuna msichana mmoja wa wafanyikazi wa serikali aliweza kupiga picha na kuweka mtandaoni na kusema sisi tunaishi hivi. Baba yake kwa miaka yote hajawahi sema vile wao wanafanya nini, wanaishi. Lakini yeye kwa ile raha ya kukua kijana aliweza kusema sisi, wacha nionyeshe vile tunafanya nini, tunaishi. Na ile uliona mali iliishia, ilileta shida labda mpaka hata serikali ikaingilia. Wazazi wanalo jukumu kubwa ya kuhakikisha kwamba watoto wao ambao wamewaza ama wanawalea wanatazama zile vitu ambavyo zinahusikana na miaka yao. Sababu nilisema awali ya kwamba mitandao ya kijamii ama internet kwa ujumla ama teknolojia ni kitu watu ukifanya research hautamaliza. Tunayo aina mingi za mitandao ya kijamii. Tunazo zenye zinatumika kwa private, tunazo zenye zinatumika kwa public, na tunazo zile ambazo zinapata access na kila mtu. Unaona? Ukiona watoto wadogo saa hii wakijua jinsi ya kutumia zile sites ambazo zinaonesha pornography, hiyo inaonesha kwamba kuna kitu ambacho wazazi hawajafanya kuhakikisha kwamba hawa watoto wao hawajaweza kufika kwa hizo sites. Njia moja ni kufanya
direct blocking kutumia kwa labda simu yako ama tarakilishi, kwa sababu ukiangalia kampuni kama Kinazuku zimeweza kutengeneza njia ya kufanya ya kufunga labda parental lock, inaitwa parental lock, yani mtoto hawezi pita hapo kwa sababu ni hii teknolojia yenye imetengenezwa na hao wafumbuzi. Wameza kusema kwamba hiki kinaona na watoto, hiki ni cha wazazi. So ni mzazi yeye mwenyewe na jukumu yake kuhakikisha kwamba mtoto wake zile vitu ambazo anaona either wakiwa na yeye ama kama hata wazazi ya wako ni zile ambavyo mtoto anastahili kuona kwa miaka yake. So wazazi na hata walimu wanalo jukumu kubwa, sababu sasa imefika kama mlisema wanafunzi wasome kupitia njia ya mitandao, inamaanisha kwamba huu mtoto lazima achukue simu yako, huyu mtoto lazima apate access ya tarakilishi. So akipata inamaanisha umeenda kuoga labda dakika 20, kuna kitu ameangalia kwa mtandao yenye hujafanya nini, hujaona. Ukiona hao wenye wanasema labda nilifanya makosa hii sababu niliona kwa mahali fulani hata kwa mtandao, kuna vitu kama umeona kuna game inaitwa sijui chali ile yenye labda mtu anaweka penseli inasema sijui ndio ama la, na zile vitu zimeza nilikuwa nasoma kwa gazeti kwamba zimeza kufanya wengine labda wakishindwa kufanya wanaingia into depression. Yani ile pressure ya kusema labda mwenzangu yeye alifanya, amepost kwa mtandao alifanikiwa, na mimi ninayo hamu ya kujaribu nifanye nione vile itakuwa. Ikishindikana labda unaona unajidharau wewe mwenyewe, unasema labda mimi sipendwi ama ni mama yangu ndiye alinifungia kitu isinifanyiki. So unaona mtoto anasema mimi heri tu nikunywe sumu nife kuliko kuangalia hii kitu yenye rafiki yangu alifanya hakaweza, mimi nimefanya nini, nimeshindwa. Umezungumza kuhusiana na swala muhimu, matumizi ya mitandao ya kijamii katika kuathiri maisha ya wanafunzi ama watu wengi, si wanafunzi tu. Na swali kubwa ambalo linaibuka ni je, Kenya iko na wale watu wa kuigwa ama wale viongozi ambao yule mtoto atawatazama kwenye mitandao aseme ya kwamba kweli ningependa kuwa kama mtu fulani? Lakini siku hizi unavyoona wale watu ambao wanajulikana humu nchini, kuna baadhi ambao wamekuwa wakifanya visanga kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kisha watoto wanapoona pale wanajua maisha yanastahili kuwa hivyo hivyo, basi wanaiga mfano ule ule. Unapata ya kwamba mtu anajaribu kuishi maisha ambayo hawezi, ilhali afahamu ya kwamba yule ambaye pengine ameweka kwenye mtandao wa kijamii anatumia tu ile njia kujaribu kuonyesha kwamba maisha yake ni mazuri, ilhali ukweli ni kwamba mambo ni tofauti. Hiyo ni ukweli, sababu ukiangalia nchi yetu ya Kenya inayo watumizi wengi sana wa mitandao ya kijamii ambao wamejulikana hata nje ya nchi. Ukiangalia viongozi wengi wameweza kutumia mitandao ya kijamii kuongelesha hata wafuasi wao. Na kunazo vitu ambazo zinafanyika katika hii mitandao ya kijamii ambazo kweli hata hawa vijana wakitaka kuwa wakuje kujiendeleza kwa kimaisha, kama kweli watafuata hizo njia, basi kama inchi tuna shida huko mbeleni. Sababu ukiona hata vile tulisema tu tulikuwa na mambo ya karantini, vile watu serikali president alisema tuweze kufungiwa tukae kwa nyumba, hakuna kutoka kama wewe sio mtu ambaye anapenda huduma ya dharura. Unapata kwamba kuna vitu watu walianza mambo ya kufanya hata ucheshi katika mitandao na kufanya malipo katika njia ya mitandao. Tuseme unatuma shilingi 50 katika timu fulani ambayo inafanya ucheshi labda usiku. Na ukiona zile vitu, ile expose ambayo iliweza kuleta, sababu unajua video ikishaingia kwa mtandao sio rahisi kuivuta. Hata wewe mwenyewe ukifuta mwenye ulieka, kunao wenye walikuwa washaiweka kwa labda simu ama hata tarakilishi zao, so unapata inasambaa. Na ukiona zile vitu za ucheshi, sasa tunayo kitu inaitwa TikTok labda. TikTok ni watu wanajaribu kuiga watu fulani, labda mtu anaongea sauti fulani hata akikuwa Amerika ama hata China. Hapa nchini unatengeneza account ya TikTok, unajaribu kuiga, lakini ukiweka video. Unajua hiyo competition, tuseme kuna wenye ililipa, lakini sasa kuna hawa wadogo wenye miaka yao ni chini ya 18 iliweza ku expose kwa zile vitu ambazo labda wangestahili kufanya nini kuona. Sababu ukiangalia wale wengi wanaitwa celebrities, wale ambao wamejulikana sana, ukiangalia vile ambavyo wanavaa, ukiangalia vile ambavyo wanaongea, sidhani kweli kama ni mfano wa kuigwa kutoka kwa hawa watoto wadogo. Na mimi naonelea kwamba serikali bado acha itilie mkazo kuhakikisha kwamba Kenya hawa watoto wanaangalia ni ile ambayo inalingana na umri wao. Mwisho kabisa, ningependa tuangazie kuhusu changamoto ambayo sasa hivi walimu wako nayo pale shuleni, wakati ambapo wamewapokea watoto ambao wamesalia nyumbani kwa zaidi ya miezi 8
walikuwa wamesalia nyumbani kwa kipindi ambacho hawajazoea, na sasa hivi tumeanza kushuhudia visa vichache vya wale wanafunzi ambao wanawapiga walimu, wanafunzi ambao wamejifunza mengi hivyo basi hawaamini ya kwamba kuna mtu anastahili kuambia tofauti, na kuna kauli ambayo wengi husema ya kwamba shule ni eneo salama, na nafikiri ya kwamba inastahili kuwa ya kwamba nyumbani pia ni eneo salama kwa mwanafunzi. Lakini sasa hivi mwanafunzi ametoka nyumbani ameelekea shuleni ambalo linajulikana kama eneo salama, na sasa hivi mwalimu ana changamoto ipi kutokana na yale ambayo huyu mtoto amepitia katika kipindi chote alipokuwa pale nyumbani? Unaona sahihi, tunazo ripoti kadhaa za wanafunzi kujaribu hata kuwa walimu. Na ukiona nilisema awali ya kwamba hawa watoto waliweza kukaa nyumbani kwa muda ambao ulikuwa zaidi ya vile ilikuwa inatarajiwa. Lakini kwa sababu serikali pia ilikuwa inajaribu kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu wa corona, walisema ngoja watoto wakae nyumbani ili watafungua shule pole pole. Nimesema kwamba access ya mtandao, access ya njia ya kufanya maongezi, yani communication kutoka kwa mwanafunzi mmoja kwenda kwa mwanafunzi mwingine na labda mitandao ya kijamii, iliweza kuadhili pakubwa vile ambavyo watoto walikuwa wanafikiria. Kwa sababu ukiona wale watoto ambao wameenda shuleni, ukifuatilia hizi kesi unapata labda watoto wanasema kwamba sisi tunataka labda access ya internet. Na mkiulizwa kweli shule haturuhusiwi kufanya nini? Kuja na rununu. Mtoto akiulizwa unatoka wapi? Labda hii miezi yote 8 ama 9 alikuwa nyumbani. Wazazi hawajakuwa wakifuatilia vile huyu mtoto alikuwa anafanya nini? Anaishi. Sababu wewe ni mzazi, umeona serikali imesema sasa watu wanaenda kazi kidogo kidogo, so labda unatoka asubuhi, unarudi jioni. Siku nzima wewe hujui watoto walikuwa na nani, walikuwa wanaangalia nini, walikuwa wanaongeleshwa nini, sababu kuna unasema wewe kuna mtu ametuita mkutano mahali fulani na ni mtu ambaye miaka yake ni zaidi yetu. So haujui kenye wameenda kufanya nini, kuongea. So watoto wamerudi shuleni wakati ambapo walikuwa nastahili kuongeleshwa kwanza. Mimi naonelea kwamba serikali bado haijachelewa, wanaweza tengeneza sessions za maongezi ya kwamba hawa watoto warudishwe, akili yao irudi wapi? Shuleni. Sababu huko nje nilisema kwamba asilimia kubwa ni wale ambao hawangepata chance ya kutumia mitandao. So wao labda walikuwa wanatumia vitabu na hawana mtu wa kuwafunza huko nyumbani. Hawa watoto kweli walikuwa watundu katika muda huu ambao walikuwa nyumbani, na labda wazazi hawakuweza kupata chance ya kuangalia vile hao watoto wanafanya nini, wanaishi. So mimi nilikuwa naonelea kwamba utovu huu wa nidhamu, labda najua kwa muda bado tutaendelea kushuhudia, sababu ukiangalia ni kama kila sehemu ya nchi tumeweza kupata ripoti za utovu wa nidhamu kutoka sekta mbalimbali ya wanafunzi, ikiwe watoto wasichana, ikiwe watoto wavulana. Inamaanisha kwamba mtu mpaka akibeba mwanafunzi akibeba kisu mpaka shuleni, na anaweza kupita hata kwa huko kwa gate na anaingia nayo kwa shule, inaonyesha kwamba kunayo gap, tuna nafasi ambayo imekatika katika hii fabric, social fabric, ambayo sisi kama wa Kenya na pia hata wazazi tunastahili kuangalia, na wachanganuzi mbalimbali hata wa sekta ya elimu waulize na serikali jinsi ambavyo hawa watoto wanaweza ongeleshwa ili wasahau yale mambo kidogo ambayo walijifunza, ambayo walimu wenyewe labda hawakupata muda wa kufanya nini, kujifunza. Na shukrani sana kwa kauli yako, na bila shaka tunatumai ya kwamba mambo yatazidi kuimarika humu nchini na ya kwamba mitandao ya kijamii itakuwa inatumika kwa njia ambayo inastahili. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Bivon Magare ambaye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia na vilevile ni mchanganuzi wa siasa, na bila shaka nawashukuru wote ambao wametazama, akiwemo Hillary Rotich anayetazama kutoka Bomet kupitia kwenye mtandao wetu wa Facebook, na vile vile Asel Russell anatazama kutoka Kisumu, Eda Wanja anatazama, Dennis Mumbo anatazama kutoka Milimani, na vile vile Pastor Jackton Hamisi kutoka Nakuru. Shukrani sana kwa wote mtazamaji. Mengi zaidi utakuwa unayapata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho majaliwa.